identity hii na utamaduni huu kwamba nyinyi ni faraja. Ni faraja kwa yeyote anayeingia katika mlango wa pale main entrance, aone kama anaingia mlango wa matumaini ya faraja kwa kupata huduma katika hospitali hii. Na kila mmoja akifanya kazi kwa moyo huo, watu watatambua Mungu kupitia huduma zenu. Nyinyi mnafanya kazi ya Yesu aliyepita huko na huko kuponya watu wenye magonjwa mbalimbali, lakini leo kwa kupitia ofisi ya Consolata, Yesu anaendelea kufanya kazi kupitia mikono yenu. Kila mmoja ajue anapohudumu anafanya kazi ya Yesu mwenyewe badala ya Kristo mwenyewe. Na kwa sababu hiyo hospitali itaendelea kutoa huduma kwa watu wengi zaidi katika nchi yetu na pengine baadaye hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo ni mwaliko wangu kuwaomba, kwanza kuwashukuru kwa sababu mpaka sasa huduma ya Ikonda inajulikana, ni nzuri na watu wanasifu mahali pengi, ni nzuri. Tunaomba muendelee na roho hiyo ya kuwa wafariji. Kila mmoja jione mimi ninaitwa Consolata. Kila mmoja, hata kama jina la kike faraja. Wewe mwanaume, wewe mwanamke, wewe jione hapa wewe unaitwa faraja. Wote tukitoka hapa mimi naitwa faraja kutoka Ikonda, faraja wa matumaini katika hospitali hii. Ili watu wote waweze kuona huduma hii na waweze kutambua Mungu kupitia huduma hii na namna mnavyoweza kuhudumia kwa upendo. Na nipende kushukuru pia serikali kwa sababu kuna viongozi wa serikali wako hapa kwa kushirikiana na ushirikiano na hospitali hii. Wakati fulani zinatokea changamoto kidogo. Nakumbuka wakati ule kumekuwa na shida ya mahali pa kushusha wagonjwa. Basi pengine inatokea na mwishoni, lakini serikali ikaja kusema hapana, wagonjwa washushwe hapa. Hawezi mgonjwa pengine ameungua mwili mzima alafu apakiwe kwenye pikipiki kutoka kule ng'ambo mpaka afike hapa. Katika hoja ya kawaida. Sio, yani kwanza uwezi kutegemea mgonjwa kama ndio chanzo kikubwa cha mapato. Kwanza huduma ya muhimu. Kwa hiyo mimi nashukuru serikali, mara nyingi kuna bwana changamoto wanafika kutafutia majibu ya changamoto ilishaisha. Na ninaomba na changamoto zingine zinapotokea, serikali yetu iendelee kuona namna gani inazitatua changamoto zile ili watu wapate huduma. Hawa wamisionari hawakuja kuwekeza biashara, kufanya biashara kupata faida na kupeleka Italia. Wanahangaika kutafuta kitu kinachowezekana wahudumie watu hapa. Wahudumie. Hakuna income hapa kwamba kuna revenue inakusanywa na hivi mpata hospitali pata faida na inaweza kuhudumia Waitaliano huko. Hakuna. Kinachotokea fedha wanahangaika huko kuona namna gani vitu fulani. Ndio kunaona vitu fulani vinaendelea, wanaendelea kutusupport. Niwaambie mara moja nilikuwa kijiji fulani kule Italia, Torino. Wanaita kumiana, mahali wanaita kumiana. Nikapewa zawadi ya keki. Nilipofungua keki ile, nikaona kuna karatasi imebandikwa pale, saidia Ikonda. Kwa hivyo naona watu wanafanya kila namna inavyowezekana kuhakikisha kwamba misaada inakuja kusaidia. Kwa nini sisi wenyewe kama taifa na serikali na watu kuona namna gani tuunge jitihada za wenzetu ambao hawatujui lakini wako tayari kutusaidia?